Na tuelekee pwani sasa ambapo kuchipuka kwa magenge katika eneo bunge la Likoni kaunti ya Mombasa kumeendelea kuibua wasiwasi huko, familia moja sasa ikiwalaumu maafisa wa polisi kwa kifo cha mwana wao. Familia hiyo sasa inadai kuwa polisi walimpiga risasi mbali na kuwalazimisha kukubali kuwa mwana wao alikuwa jambazi. Huyu hapo Francis Mtalaki akitupasha mengi kuhusiana na hali hiyo. Biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Shikada Likoni Mombasa baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 53 kuvamiwa na kundi la vijana. Alipofika nyumbani, watoto wakawa wanaenda kununua mboga. Sasa vile wanaenda kununua mboga, tukasikia hizo sauti za mapanga na vijana kupiga kelele wakisema ua ua ua. Sauti ambayo kwa ujasiri marehemu alitaka kutambua walikuwa watoto. Kule kutoka tu kuangalia watoto kufika pale karibu na mwembe, wakamshikika wakaanza kumpiga panga. Akakuja bado wanamfukuza mpaka hapa nje wakimpiga panga, nikaanza kupiga nduru ndio akatoroka. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa marehemu kuonana na wanao. Taharuki na wasiwasi ikawaingia wanakijiji. Wanaodaiwa kusababisha mauaji haya ni kundi la wajukuu wa nyanya, baadhi yao wakisemekana kutambulika na jamii. Ile kazi ilikuwa inafanyika hapa ni njia ya kulipiza kisasi pia, pamoja na huo uhalifu ambao walikuwa nao. Wengi unajua ni dropouts, so ni issues ambazo inadeal na issues na pia. Tunapofunga safari hadi kijiji cha Bobobu eneo la Likoni, wale walimuona kule Mtongwe Donolinda sema alipigwa risasi 3, 2 za miguu na moja. Saumu Shame anashindwa kusimulia yanayojiri hadi kumpoteza mwanao kupitia mtoto wa bunduki yapata wiki moja sasa huko Mtongwe Likoni Mombasa. Dadake marehemu anajifunga kibwebwe ila tu asitambulike. Kwao wanalaumu maafisa wa polisi. Fika hapo mapolisi walikataa sisi tufike mahali alikuwa ameshutiwa. Tuka insist at least tujaribu kuconfirm kama ni yeye ama si yeye, na tujue kama bado yuko hai ama amekufa. Walikataa sisi tukaribia yale maeneo. Wakatuambia kama ni mwili wa ndugu yetu tutafuata mochari, tukaconfirm kama ni yeye ama si yeye. Alikuwa na alama ya kuwa risasi imeingia na huko ikatoka na nyuma. Alafu wenye akitiwa kwenye gari ya polisi ilikuwa bado yeye waongea. Ni kwamba mwanangu walienda kumaliza huko Melembe. Marehemu huenda amelala hapa akiwa ameiacha familia changa. Kwa familia hizi zote mbili wanachokitaka ni haki, ambapo maafisa wa polisi wamekana kuhusika na mauaji hayo. We are not aware. What we are aware is that all those who are shot, they are all in our wanted list. They are all in our wanted list. Nobody from outside. Even when they are coming to collect the bodies, somebody, all of them, nobody, all of them, nobody is saying this is what you have made a mistake. Everybody is coming to write, and the write up is there. Sasa hizi so far wenye wanafanya sivyo, kwa sababu wale ambao wanahusika hawapati, wanashutua watu ambao ni innocent. Vijana wa Shikadabu wamekosa adabu hata na kuweza kuwavamia wakubwa wao. Wao hutumia kupanda